Niaje. Karibu. Hapa kwa hii biashara yetu leo tuongelee zile vitu usiofanya. Kwanza kabisa hii group yetu inaitwa Tailor's Teachers. Tunafanya story na tailoring, beadwork na artists. Na Sylvester, Yvonne na artist at Farao. Sylvester tulipatana hii time ya COVID. Hiyo time nilikuwa hapa tu base niko peke yangu. So unacheki yeye ni student bado, ukapata hakuna shughuli anafanya. Akaona anaweza ni join, tukaanza kuwork pamoja. Na yeye akakuwa interested. Akua interested na kufanya beadwork. Anafanya ma flag za countries, majina, anaweza fanya gift ya kupea mtu hii time ya bash, pia anafanya logo, vitu kaa hizo, shampala za madem. Siku hizi madem kuna staff wanaita uncolet wanadunga tu sana, ina go through kinyama sana. Yvonne ni best yangu kutoka kitambo. Alikuwa interested after amemada chuo, akuwa na beza alikuwa anaweza enda. So akakama akaanza kutrain beads, ashakuwa fiti. Yo deal story na mashampala. Nataka kupea mtu gift. Saidi ya hat, kuna at Farao. At Farao pia yeye, yo hat yake yani ni talent jo. So tuliona ni fiti sana, as much as tunafanya beadwork, na tunafanya story na tailoring, na design, pia yeye anaweza play part sana. So unakamigi unapata sometimes, maybe tukishona overall, anaweza piga lebo nyuma, anaweza piga graffiti hivo, unapata tunawork tu fiti. Hii staff ya kushona nguo, my mother alikuwa ni tailor. Alafu ikakamu kapata, alikama kaacha kushona. So si machine tu ziko hapo keja, kapata with time na kanyaga na unanashona. Mabesti wanakamu na washikishia matoja. Tukiendelea hivi sindio niliona, hii inaweza kuwa idea fiti sana ya kuingiza dough. Nikaanza tu kuweka machine tu inje, nikaanza kushona. Sasa hii group, tulikuwa tu mabeste, wengi wetu hapa ni mabeste. So kulikuwa na idea ni aje, tunaweza fungua bandaski hivi, tukaanza kuweka staff zetu. Mi kwa group na specialize na machine kushona. Ndio mimi ni bai machine. Mbele nilikuwa natumia machine ya madhe. So nikifanya nayo job nilikuwa na save. Nika save hadi ikatoshea nikabai hiyo machine sasa. Uzi niko na almost tuseme kama si kala zote ziko almost zote. But the most used uzi inakuwa gani black na white. Sasa zips nazo, zips zinakuanga tofauti. Kuna zingine refu, kuna zingine fupi. Hii ni ile kuna zip ya trouser, kuna zip ya tuseme kuweka kwa jacket, kuna zip ya kuweka kwa bag. So unapata zip tunaitumia kulingana na mali inatakikana. Fundi lazima akuwe na tape measure. Kwanza hii tape measure yangu si ya chagi. Nakaaga nayo kwa pocket.
full time nikitoka keza hivi niko nayo juu anytime msee anaweza kuwa anataka nitulie measurements. Sasa mi unda aprons na unapataga most of times clients wangu ni mafundi, mafundi wa mjengo hivi, wasee wa rangi, sometimes mechanics, pia kuna wasee wanafanya na welding. Mostly tu ni za kufanya job. Pia wasee wengine huwa juu ya loko, unapata tunaweza wapigia ma reflector, msee anaweza fanya shoot nayo. Bado unaweza ivaa tu kama fashion tu. Mi hapa mi ufanya school uniforms. Paro akiwa anataka kuna request, kuna ile uniform anataka kushonewa, so tunaishona according to ile kitambaa inatumia na kala. Bado mi customize my jeans. Nataki tuseme jeans imezeeka na utaki kuachana nayo, ile base tu imeharibika ni lower part. Unaweza ileta tukaifanya short. Tunaipiga tu prints za Africa. Tunaifanya fanya rugged kiasi. Unapata tu inakaa tu enticing tu inakaa fiti. Bado hapa Taylor Stitches si uza mtush. Tunandaga uko hii. Tunaenda tunachagua matroza, matisho. Tunakama hapa tunazifanyia ma custom. Unapata ni mtush lakini unaona ni kama hata ni tailor made. So huwa tuna improvise na kuwa fiti sana. Tuseme msee kuna kitu anataka, anataka tishu inakaa design fulani, kofia, pia na maviatu za mtushi. Pia nafanyia wasee ironing. Msee anaweza leta toja zake hapa ni muayonie na mashati. Unapata tu look iko smart. Sikiaga poa sana nikifanyia service wasee. Unajua bado hiyo ni kazi ya God. So naifanya anga nikiwa nimejitolea na bado niko na furaha kusavu watu. Challenge nishipatana nayo hapa. Kuna makastomer waoni kaa hii ni job. Kwanza nikianza mostly wasee walikuwa wananiambia, kwani ulitafuta job ukakosa? We thought hii job ni ya wanawake sana sana. But we ni boys na unachangamka. Challenge nyingine ni kuna customer yule tanguo inakaa sana. Napata anaweza maliza 2 months bila kukujia. Kuna wengine pia wanachukua nguo kama hajalipa. Na uwezi kuwa harsh kwao. Madeni ni kitu tuna struggle nayo hapa sana. Mostly wasee wengi pia ili unakaa unapata ni customer wako. Saa zingine yako na do, saa zingine ana do. So unaweza yakelea deni na ikae sana bila kulipwa. Na pia inaweza end up haujalipwa. Kwa mayutsu wenzangu, mtaani, usikae keja tuseme hakuna job. Job iko ni first ujitume, ujue lazima work. Haitakuja hivi virahisi. Juu hata mimi nikianza hii job, si ati nilianza hivi nikianza kupata do. Hata nilikuwa nakaa 1 week sijauza, but wasee wanaulizia tu chenye na do hapa. With time wasee watakuwa nakupea job na itaweza.